Nini kwangu siku hii? Wewe ni nani? Wewe toka nje. Wewe ni nani? Wewe toka nje ndio unijue nasema amuka. Ah. Wewe naye siji. Wewe. Yaani wewe unatafuta nini kwangu saa hii usiku hii? Eh. Wewe unjui vyenye umefanya? Eh? Umeingiza mkono kwa mzinga ya nyuki. Na hiyo mkono ikitoka hapo itatoka na nyuki au itatoka bure? Ah. Mimi maneno yako mimi sitaki. Mimi nalala. Napumzika nini wakati napumzika? Hmm? Unapumzika nini? Hakuna kupumzika hapa nyongeza. Utalala. Umeanza vita na havitaisha. Toa huyu mwanamke aende. Mimi nilikuja hapa nikakuongelesha vizuri. Ukakataa kusikia. Walimlango alikuja akakuongelesha ukakataa kusikia. Nyongeza sasa wewe unatafuta vita. Usiana umeisha, undugu umeisha. Sasa ndo umeanza vita vimeanza umeasha moto na utauzima. Hey, yani like. Kwani mimi nitakuwa hapa kwako ndafanya kesi na wewe? Ungekuwa tu huko kwako huko, unang'ang'ana na maneno ya kwako huko. Wewe unakuja kunisimamisha hapa kunifungulia hapa ya kwamba ni unanifanya fanya maneno ya kesi kesi hapa. Maneno gani ndio mimi nitakuwa naongea na wewe? Sina wakati ya kupoteza wakati na wewe hapa. Enda kwako huko ng'ang'ana na bwana yako huko. Sio mimi. Wewe ndiye unanyang'anya bibi. Nang'ang'ana na wewe, huyo mwanamke hakukua wako. Unafanya wafulana kama amejikunja mtoto hana amani. Umeasha moto na utauzima. Ni sawa. Wewe ukiwa tayari kupambana na umbu hapa nje, wewe ng'ang'ana na umbu, lakini mimi siko tayari na yeye, acha mimi nilale. Wewe, unasema nini wewe? Wewe huyu nyongeza. Yupo mlamwa. Mm. Bawa kashebu ndunyo lori. Hey, mlamwa. Na hanyola ke hawa kiruhu ngorota anga kinini kimonyana monyana otufane kingorota. Mungu timeku handira sa kumuli angiro na aku bakuli angiro wako na aku bapa kanyongesa ya singira. Eh, wapa na nyongesa vya mpotira nyongesa. Ya habu kule nususa kuye choku ikuda. Nisazi na aku baso muli angiro. Mwana hobi ya mpore. Mbatise mbwe niso wa dekyo muhasuyo. Mbwe abu kula kwese. Mbwe se hoere mbe wange, eiru msacha wange, ninde o msacha wange, si hoere imbano. Lakini nizasi na hakubole na vinda hile. Na hakubole na halo mali maso lusuwa hili pako kuhasuko kosi kwa haulira. Na hamubole na vyosi. Lakini mlamu, ya kusi ima, ya sapoti yota, kawiche mungu munu, mungu sabele fika kukaili. Mlamu ya hasini kumoyo kuwa kuwano hendira kukusapota, pako kubana kukasukuna kwa harure mungu munu. Mfumu anuwa bena kukula kuri. Umuka siya lecha mna laezi wa mwana ebitini. Umuka na wa Victor. Anjala karura mungu munu. Kukasuku kenya kurure kunyo kurure. Umuka na wena haka nasi mungu munu. Mwana ebe nalisi sombo kangari. Kukula kuri mwana mwa. Ata nasa angari. Uli nyanga. Khabaka manita. Wicha sabu nyanga na upo kumuliyanga na upo kumuliyanga. Kumusu upo kumuliyanga. Koropo upo kumuliyanga. Kumusiro. Paka kukasuku kurure mungu munu kuchu. Eo tabaho nende wasiwasi mwila mwisa ni indianu. Hasima na mwaho machi. Wahecha walu malumaho nende wafulanga na hakulohuche. Oloma lome hoho nae viha vitu lile. Nendo muhasi. Balisabula hii. Bakholi vita.
Mafrali bula yu mkasi ya siya bula ina kama wanaza kama kwa wafla nende fraa mkasi ya nende fraa sababu wanakoli ibita lakini jishida kuka suko nende nyongesa Ebyo mule munde here ebyo bita husumbua omusajja wangale haye kale ho mumbe wate bindu byange byolero kwa kala kini sinja esanjo kuihala sano na kikisho kuhasi kuno nguti mule mudada muno kwasi kuno kuletre amani mudada muno uli umam ne sanga lundi ano sinda afukire mako kasu yawe kwanda kengire kunje kukunda manan atakambisa bilizo bechango mundu kamani mara chap chap andisa munyoleta Ali kupa simba kumroa kuasi ufunani, Isa kana nganya la? Nero kana chamuju. Haba kuasi kuno kuaisire nyongeza lakini sanga ndio paka njoo hakikisha mudamu. Njoo hutemula kuhasu kwa kuche. Siku ne hada ho abundu ano paka unyola amani. Wafulaye kale no mukasi we. No mwana ali nendenda fa ali na mabanga. Handi kuicha ku kiromo omuhano abene ruhe. Ebyo si njoo koleka sinda endeza ku support. Mulamwa. Makoleka sinda iyo. Usabu obulimu ikomu. Kichwa bukulo uliye. Mwana wa siji no. Ndenyange mutile bukesi. Kiaba zako kwa kasu kwa kuta. Kiaba zako mwana wa fikita ino yengen. Wele soli ne papa chikapa. Wele njete. Kwa kasu kwa lazima hapone kwa arure mungu mu. Mai. Kwenye kunyana kila mwana. Mai. Wafula. Po. Wengine senji. Wafula. Daka chulangama kwa kasa ngewa. Kwa kaka chulangane senge wana. Aluwa? Kachile. Kachile mungu kuli. Wama lukuli ya papa. Nama lukusi ma. Habe. Wile mara. Mamu kanoze. Hako. Alimeba likawa ula kwa mpeo none ngurasi na sivi. Na kubolele kwa kikisho mwano yoyo. Hakuna mpeota. Obasi mpine enayi. Kukungeti lila. Ibu sana omubi mpe. Umanyi sisi ombo sunusa irange mpeo. Ono obasi mpine enayi ye. Saule mpeota. Obasa li rungeti liye weka angali. Ndi kujamu. Mara baba sijamuona leo ameenda wapi. Arawa aliosa. Hapo musika. Manye ngarura kukucha kubanja kama kubikewa haba karu hili. Tawenge fly ipira kiri hali mwopsa. Kakoni. Namai wale moliji kano kamwabi alam aboko funamu isisi. Chikano chenye kana kukuru manye. Manye kampo ila wali kenya huli ya chikano. Tawe. Chikano. Dacha wafi bienje mubu kulirako. Ali ya kwa nukakula chichefata. Chida siye. Manye umakaswe siso mbo. Ala sabi ya nyama mwe nyama. Bisi kenye ili kumoyo kwenye. Sali ni yowe nyato mwa nani yowe nye. Wafla papa chikabi. Chilomu kano sabi ya. Kamula kanembe ota papa. Mwali langa babe chukula hapo sina kabeje basi ata yani munju musa yango natakusanga hapo sasa kumoya yani era injira mbole nandika ngiende kwa kwanza kidogo malengo bali munono mbele kirembe uruka lita sawa sawa ewe ni moja munju bora papoli yaba bora pa kemba kamuchu sawa ewe manya sa inga koni la risa nenye munani ata tawe wakoche papo mkhana sembe sawa sawa mai we Movimbe, movimbe, pap. Kupira Lucy mu kario kana ni amungu mno ni njoo jeta kwa chinga na kani kanyongeza nyongeza mani yako kumi kasi nyange yao karo chama ni alangeza kasi sisi msiro kani kana kui kana na nane kula angreve chango mto swasi mbumbo le kula ndiye na mwenzi ya pointi girani nyongeza nyongeza oyoyo na mungu mula muoyo Namuye roka badilika. Kabuza bali nyongeso yoyi. Mai baho nilie kubolerata. Bahali kana kanya nilie huata. Nyongeso oyi nyongeso kani kani kelikusa. Hata saya to mundu kama wenza ali kubere nawe ni maramusiro ho mulanga. Abese kana ngoli. Maita. Ninga yo kwanga ba mungu wabona nga ba sikia manika kama mulanga musihazi. Kwe har. Ubona nga na anya na saba kaloli hafu hesa mbe mozi. Hai. Sembahan
Nafula, hakuna haja kutoroka, unatoroka nini? Eh? Wewe tumekaa mimi na wewe tangu kama majirani wazuri sana. Na tumekuwa tukipendana. Ukija kwangu na niomba hata muogo na kupea. Unaniomba hata unga na kupea. Si ndio? Sasa haina haja kutoroka, usikue na wasiwasi. Tukae tu tukipendana hivyo. Ila tu mambo ya wafula hii ndiyo ilifanya tukakuwako mbali kidogo, ndiyo ikaleta utofauti kidogo. Lakini usikue na wasiwasi. Si wewe unakuanga rafiki wa karibu sana wa ulimwengu na huyo mwanamke wako Marcelina. Bas. Nataka unisaidie. Umesikia? Kiaje? Wewe chenye mimi nataka tu ukienda huko chungusia mimi chenye wanasema. Alafu nikikutuma unanifanya chenye mimi nataka. Kiaje sasa? Na huyo na walubengo tumezoeana tangu tumeishi nao muda mrefu miaka mingi. Sasa nitaanzaje? Eh. Sasa ukienda kinyume unajua watu area hii yote wako kwa listi yangu. Na uchungana sana. Huenda wewe ndio wa kwanza kwa hiyo listi yangu. Sasa haitakani uende kinyume na mambo yangu, umesikia? Tenye ninasema ufanye. Sawa? Fikiria sana. Fikiria sana Nafula, nimekuambia. Haya. Sala hano hanga funi ho ho mu baso eh mwana muwe no siru kutema mkutano kuno kweli chairman ngalangire nyongesa neche kweli mwana nyongesa lecha kubera kale chairman chairman no murafuni kale chairman ya lecha kana talo bakwicha kula mcheza muji wewe wala kula mupasa biboko kula musacha busa ni akamanyali kana mena yo singe ewe mkutano kulanga chairman yalangisa mwacha nende walubengo bona ho hata mkutano okwo bonanga bia bahola yanganye mperi wa chairman ni kunoni okwaneche mama nakubolere ndi alecha kubera kare chairman oluno mkutano lugo kumwisha kuna musiamu kuna murusa musa kama na chairman ni amenyane ndo mukazi wewe mimi siwezi maneno nimechoka na imani ndio kesi. Shangazi. Mm. Tulikutana kitambo. Siku hizi hatuonani onani hivi. Ah, sasa si unajua mimi hata nikiwa huko nyumbani kuna hizi vitu zangu za kazi nafanya kidogo. Alafu pia so manye sio ulimwe yeye si munju Kenya tukakae kwa hii story anataka kucheza game kwa simu. Hiyo ni mzuri kusikia. Mnaendeleaje na yeye? Kwa sababu unaisenge. Sijaona mabaya. Umempenda? Ana lakini ni kazuri. Eh. Ana kana sioni ubaya. Na karoba anga msale kine kala isenge. Shangazi. Hiyo inafanya paka leo nataka mkule kuku. Kule nini? Yaani shangazi mimi nikuja hapa mama anatoa tukakuku kadogo. Alafu leo kwa sababu huyu msichana mnataka kutoka kuku kubwa. Yaani ulikula kuku kitambo sana. Unajua msichana wa mwenyewe akona lakini yenye mumbukia iwezekane mai. Yaani huyu msichana tu ndio mnaona. Jesinda, Jesinda amekula. Mama amekunywa. Ni sasa mundo rakota. Wewe wewe uri ukubona. Eh? Ngine chano na nyekana nyekana. O mwana wange sina sina. Eh? Na nu dawe kesengina uti. O mwana mulindire bilai. Mara kangali. Kangali yenye kana. Nanu. O nanu iwe. Sindu sindu huda. Senge. Ndahasa uhonye. Tusaidiane tuweke pamoja mikono. Wenye uriye. Nda kutimuromu hasuyo ya chozwa nyesu. Hei, nonosengi wako mwene. Omu hasuyo ya hata kwa loo sene papa ni mai. Kuli, ulio buli mepa hapa kambo la balulimu ali hii. Nekache mumba kile nju, marame nye hii. Na mweka hapa balipikaka ikane. Na huu, ime na muna arre ya che hii. Nono, kuli kuprosesi ye sengu kwa mendoa swasika. Senge, esevi ndu huda hanga tu sapote. Hayo mhasuyo uno,
na na no bi wanyonge service bilai kudira ne semi hono so da hom hasuno e harano esenda hiro muhasuno awe o salani woli no muhasi la wi kale nende jasinta wi kale na wi kale lo rumule kule ali de bindu byesi e ha kucho ku mudembere sa sa rete bindu byo lakini muhasu yose ku mudahano no ga papa nyonge sa bali se se mu pelusi muta se kenya kubana mulanyo la bindu byo muri Efa udaha soto beri si support yao, efa bene, senga unga masengeo, ni soto kule tebi ndivyo. Na lunda hasa unondo, otacha hawa nyongu. Senge, senge, wala kutonye ya liban, wala kutonye ya liban. Hava na lunda, papa nyiranga lunda, hache ulo vese ndi mundu muhu lunda. Papa nyongezi, wala kutonye ya liban, omle mwyo kamunye ya liban, wabuni. Senda hanga sasa mwene kulusi muna mwene manje nge enda kola sabi ndiyo senda buku otahuba hoye simu otahuba hoye simu otachahoyo efa huda hasa otusapote ota sena wadu utalumani maha nindo muhasuyo ikhalasa nendo mwane wavene vila hii so mwene ni chukule trebi ndu binewe sapote sa eke sanko otadaho muhasuyo oda otuko onyo muhasuyo ya chese bindu njoo